这是我们日本的清酒，尝一尝。行啊。Kamkaribisha kinywaji kabla ya kuendelea na chochote. Hapa ndipo tulipoishia baba. Zio mafumbo. Tumea. Amuliza vipi la zake, Tumea. Oh, kama nyoshada. Umanikia chumvi, magadi na sukari. Ninja. Ndio, lakini unajua. Ushimu juu. E, sukari na chumvi na magadi, lazima chumvi inakuwa juu siku zote. Na hii inamaanisha kwamba siku zote mchina ataendelea kutawaliwa na mjapani, hataweza kuwa juu ya mjapani. Ah, jiji mabaya. Nadhani hilo unalikiri sasa. Habari nja. Na kama sio hivyo basi. Wesha. Iko siku mwenyewe utazungumza kwa mdomo wako. Chau. Kwa kinywa chako. Ukisema kwamba tayari kweli nimekubali. Ah. Siku zote chumvi huwa inasikika sehemu popote inapokuwa imechanganywa na chochote. Ah, shida na baji na. Yeo ni mla lai jesu. Hizo ni njozi ambazo unazijanganya wewe. Si. Lakini sio mimi. Mda la jaji ba. Wewe kutafakari kama unaona ni sawa. Ni. Basi na mimi nakubaliana na wewe. Darba tiko. Siang bangju ni me chungko re. Bacha. Nadhani unatambua wazi. Ra ni mefuyu chilai. Kwa mba tangu umeanza kupambana na mimi. Sisi. Umekuwa ukipoteza watu wengi tu. Lakini faida huna. Lakini leo umeshangaa kwamba umeingia katika mikono yangu. Unashangaa. Ni me so wei de da dongya gongrong. 就是想把我们中国人当成奴隶。Si shangai na wala siogopi na kuna cha ajabu. Kwa sababu mimi na uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na wewe kwa namna moja ama nyingine. Bado. Pangwanu. Ninja. Fankang si meiyou yong de. Zong xianzai de zhanzheng jumian. Wala bado unaota ndoto ambazo baadaye hautaamka. Arba deiguo de duishou. Jiang zha xiechu. Bado unajidai una roho ngumu. Dobei. Kuendelea kutafakari mambo. Shoku. Ambayo kesho yatakushinda tu. 是 Sikia bwana 我承认我我那ongea kulingana na akili yako inavyokutuma 与你们可是 lakini 没有抗战到底的决心mwisho wa siku mwenyewe utakiri kwa mdomo wako na utaniambia ni kusamehe 百姓总有na mimi sitakusamehe hata kidogo 赶回日本老家去hapo ndipo ambapo utakapokufikiria mbali 你们中国人hivyo unazungumza ukiwa na akili timamu au umekopa akili za hizo akili za mkopo 我看你是怕了吧unashangaa kwa sababu niko kwenye imaya yako afu naongea ubabe wa kukuteka wewe u chi dui 你想想就像吴喜春那样的nachokisema mimi ndo hicho hicho na nachokiwaza na lazima kitimia也能够拿起枪拉起队伍na uwezo mkubwa kutafakari jambo na kugundua majibu kabla ya muda 春江人有千千万万hawa wote mbao nawachukua ya kuwatumikisha wewe kwa lazima yung wunye na kuatishia kwamba sipokubaliana na wewe utawaua wame huipani au iko siku watakuja kukuua wewe mwenyewe shaman na kuahidi hivyo zaoje fangsa musikeo na mimi mwenyewe nikiwa moja wapo katikati hao ni hayo kanan huu basi kwa pamoja tutashirikiana kujili ya kuteketeza wewe na tukachukua nchi yetu kama ilivyo kawaida wasendi tolo idu wame ribele yenjele sindu uji waka Ninajua kila moja huwa anazungumza njozi anazozitarajia kuzifanya. Kwa hiyo unapoota jambo kama ni zuri lazima ufurahie kama utalifanya siku moja. Leta. Asadi tangu je nikwambie. Ni shika yinjo. Wewe siku utakapoweza kuja kunidhibiti mimi. Dash. Wakati huo sio shida. Itakuwa tayari mimi mwenyewe nimeshakufa. Ni. Sijielewa wala sijui sura yangu wala jina. Mshikaji anaumwa mguu akautundika pale juu. Juu ya meza. Osha. Unaona hivi vyakula ulivyoviweka hapa pamoja na vinywaji? Huu mguu. Iko siku utakupiga mawashi ya shingo. Maushiro ya kwenye mashavu. Na kwenye meno. Ninjang. Kala. Ninjang. Isi jingju buchu. Mezangu ya chakula umeweka mguu na kuangalia tu. Nifuwa. Mguu wangu huu oh. Una thamani kuliko chakula chako cha wewe mjapani usiokuwa na akili timamu na kwaidi tena huu mguu iko siku utakuchezesha kanyumba sira hutaamini Nijija Nijijan Nihuhuhuja Mevuka mipaka sasa Ujuju Totunji Hai Hai Bali Ninja
nahitaji mtu huyu. Hote. Mumchukue basi. Tuiteta. Mkampe mateso kutosha. Mchapeni barabara. So! Tuide! Nyamafu. Ujamana ya sema ya takuja kutimia au anaota huyu? Yutu. Ana akili huyu, eh? Chii. Umejishwenzibuto. Ni baleti na ujiu nitibiti mimi? Uchishu yole. Ajie kutokea. Mazozeni kubali ukozi zinaendelea kwa binti ne kama hivi ya kupima shabaa. Lazo mkaya mkao mkua wakula ili ukitoka huku. Uwe umesha kaa vizuri. Sande ishe. Mewatunja. Ha. Apo apo. Alo mpilika jamaa mle ndela mwemtundika msalabani. Wacho wamzi kumchapa. Ugubiti, kutana walimu mse. Amfundisha karate kutumia panga na nini. Shabashi mwambo, umeona kitu hiyo? Anakula mafunzo huku jamaa huku anakula stiki za kutosha, anakula majeledi ya kufa mbwa. Ajamaa huku anacheka tu. Jamaa amekuja zake nne tu. Toisha. Toisha hapo kidogo. Ijambo. Punguza kwanza na upo mziki aje mwingine. Baba. Yaani kumpiga mtoto anapokezana, yaani akichoka anaingia huyo. Yote ni hiyo shalo. Oh, maana msha. Unataka kusemaje labda? Mama Liuche. Kwamba tukuonee huruma au namna gani? Huko binti anaendelea kufanya maajabu yake. Ishakuwa mpima shabaa mzuri sana. Hai. Nie la jeje me. Yao si nyume jege naje. Yao usi chwe fa ni ke siu la. Shah. Hai. Hai nai nai. Aya mjumba nae. Anapewa mshijereji neze mu yake kumchapa huyo. Li changpanga li chang. Aba ba ndugu amna tena. Nye. Mi si ndugu yako mshazi mkubwa. Bwana mkubwa, iko siku utajuta hata wewe. Kujiunga na hawa jinga unakubali kwa hiyo kumtesa ndugu yako? Ana hasira naye kwa sababu jamaa alikuwa karibu sana, mke wake alikuwa anamwadimaya huyu jamaa. Anampiga vibaya mno. Katuo binti yuko zake huku fanya mazoezi. Hello. Yuko vizuri. Kamba lazidi kuwa nondo. Zidi kuwa nati. Eh? Ya. Hello. Ama mikuwa ni waya. Mshenzi mkubwa jamaa amechapa mpaka mwenyewe amechoka, eh. Asa huyo leo chapa amechoka, leo chapa yanakuaje? Ni kani yao ndio sio nyama. Chama major. Ni kani yao ndio jambo sio naye. Muda unaokuja sasa utajuta kuzaliwa mshenzi wewe. Antisie. Mshenzi. Nyamaza kimya mshenzi mkubwa. Lo, mamba alichezea mjeredi huo. Chapa za kutosha mpaka mwili umekufa ganzi. Waki kuangalia tu. Mama yuko huko anafanyiwa testi na mwalimu wake. Amegoma leo. Tekenyo mwalimu. Aha. Hapo vipi sasa? Wasuwa. Uko vizuri sasa? Na darawa. Kwa nini umeonaje? Kasi dabu yangu. Hamna kitu kinachobaki vile vile daima. Kila kitu kinabadilika.
真强厉害。哎，上个啊，要不然光那么几个兵体，三 兵体，对，他们光那帮补，这场面多大？关键那发展呢？哎，刚才你听懂了吧？差不多吧。你教教我吧，就一点都不懂。行，喜春，回家我给你看看我笔记。啊，喜春。是啊。Vipi sasa? 我跟你说啊，那是kama dawa kuondoka umefika umekaribia。那当然了，我是谁？ndio hata kweli mimi nataka niondoke。来了。哎，雨飞。哦，雨飞。我跳。wewe vipi uko upande wako？左眼跳。utabaki hapa hapa au tunaondoka wote？才，右眼跳灾。hata mwenyewe nataka niondoke。不是这个右。muda si mrefu。是不是游击队出事了？游击队应该不会出什么事吧？说不定小李子带不好他们。sasa kule nimeondoka muda mrefu。hata sielewi utaratibu ulivyo。他们应该不会出什么事吧？asa itakuwaje na mimi nataka nilikuwa na hamu sana kwenda kujiunga na nyinyi。turudi tena tuwe jeshi moja。huku watu wamechanganyikiwa。这么长时间了。namna kwenda kumkomboa kamanda wao。时间了。inakuwa ni shida, so yangu yuko kule。营长一点消息都。alafu kutanga nyinyi bado hawajampata。跟我去县城。我。bado tatizo yako matatizo mawili makubwa。不要冲动。不要做无谓的牺牲。野蛮人，林营长现在还没有想。那是我刚才从恐怖的卡曼达。还活着。阿峰，你就去水田的马萨拉口塘。什么？明天我把车子放进去坐的。王鑫大哥，你冷静点。我是房间里玩了，给那车子看了光子给塘谷里。营长被抓了，我去山上头待在这儿。哎哎，王鑫大。